maisha, kwangu mimi nikadefine maisha, what is life? Maisha, it's just a design of your daily routine. Yani, kwangu mimi naona maisha ni how you are daily. That's life. Alafu kila mtu ni independent of his or her own life. When you spirit. Kila mtu ni independent. When you spirit. But there is only one thing that keeps us in common. God. Hallelujah. God. When you spirit. Let's see. Kuna mpaka mtu anakuja chuoni. Eti. Mpaka mtu anakuja chuoni. Kuna kitu kimemleta chuoni. Eti. Sindio? Yaani mpaka mtu anakuja chuoni kuna kitu ambacho kimemleta chuoni. Tunaenda kufanya wale wale wenzangu, tunaenda kufanya participatory learning, ndio. What is the main goal? Au tunaweza kusema what is the primary goal for you to be in campus? What is the primary goal for you to be in campus? Lengo kuu lako la kuwepo chuoni ni nini? Masoka. Haleluya masoka. Nataka jibu liwe na masoka. Lengo kuu la wewe kwa chuoni ni nini? Come on. Tumefuata bachelor's. Tuseme tu, tumefuata? Tumefuata? Bachelor. Kwa sisi, unaweza kuwa umefuata bachelor, unaweza kuwa umefuata diploma, ndio? Unaweza kuwa umefuata certificate. Ndio kilichokutoa kweli. Ndio kilichokutoa kweli. Uje ukichukue wapi? Chuo, ndio? Now, kuna other supplementary goals, ndio? Kuna other supplementary goals. Mfano. Supplementary goals. Ingia darasani ipo in the process of the main goal of being in campus, ndio? Kwa sababu umefuata bachelor lazima uattend vipindi, ndio? Lazima uattend assignments, lazima uingie presentations, ndio? Na vitu kama hivyo, lazima ufanye research. Vyote hivyo vinaingia katika nini? Katika the primary goal of being in campus. Sasa supplementary goal, yani zile secondary goal ambazo unaweza kuzifanya apart from study. Ambavyo kabisa still God told me. Seek me first. Hallelujah. Seek me first. Mathayo 6:33. Nani anaweza kumsomea Mathayo 6:33? Amen. Amen. Hebu tena, yani go very slowly, yani. Hallelujah. Hapo juu ndio ile neno msikumbuke kwa lolo kwa neno lolote, ndio mtakula nini, mtafanya nini, ndio mwanzo sio? Yaani Mungu anatuambia katika hayo yote tafuta kwanza nini? Ufalme wake. Mwanzo sio? Yaani this scripture works in different dimension. Not only in life in campus, hata katika maisha ya kawaida. Mwanzo sio? Hii scripture inafanya kazi. Hata ukimaliza chuo, pia hebu utakutana na hii tu iliandiko. Seek me first. When you speak your son. Kwa nini we have to seek him first? Hallelujah. When you speak your son. Mungu anatuambia kwamba, you should seek me first. Kwa sababu gani? God thinks, vitu vya Mungu, ni vikubwa mno, of all the riches. Alafu asema seek me first.
whatever circumstances, whatever goods, whatever riches, whatever services, whatever best thing that you can ever come across with, hallelujah, he's the best of all. I speak of experience, hallelujah. Yani kuna namna ambavyo ukiteleza tu kidogo ukajisemea kwamba hebu ngoja niweke Mungu hapa. My dear friend, bora yule ambaye hakuwahi kumtafuta, lakini kuna faida kwa anayemtafuta. Mwenza sikie sana, hakuchuoni mwenye bahati nzuri. Mimi nimesoma mwenye, si ndio? Bahati nzuri mimi nimesoma mwenye. I know mwenye is kind of stressful, bado iko hivyo, assignment nyingi, vipindi mpaka usiku, si ndio? Si ndio jamani? Kuna namna ambavyo unaona hata shule haiendi. I remember about the time tears were dropping down. I said I speak of experience, kwa sababu nilikuwa na ile mentality kwamba sure there is what? Relaxation, si ndio? But when it comes to mwenye, it wasn't true. Hallelujah. Amen. But God is saying, seek me first. Hallelujah. Why should you seek him first? Because putting God as a priority is above all change. It's above all circumstances. It's above everything that you can ever think that is so best for you. Or that is very, very hard for what? For you. Uwezi ukakifanya, si ndio? Mungu anakuambia kwanza mtafute yeye, manake zile primary goals, zile supplementary goals zote ataput in his track. Say hallelujah. Ataput in his what? In his track. Utakuwa tofauti na mtu anayeishi maisha ya kawaida, utakuwa tofauti na mataifa anayoishi, utakuwa tofauti even the way you speak, even the way you judge, even the way you comprehend. You'll be so different from those who do not seek the kingdom of God. Hallelujah. Utakuwa tofauti sana na mtu ambaye hautafuti ufalme wa Mungu. Kuna mambo ambayo utavuka only because you seek the kingdom of God. Mwenzako akilia, akilia nini? Incomplete. Mwenzako akilia incomplete, kwa sababu kuna namna ambayo umewekeza kwa Bwana. You have the right. You have the right. Call upon my name, eh? And you shall be saved. Mungu anasema kabisa, niite nami nitakuitikia, si ndio? Sasa wewe unafuata ulimwengu wetu. Ile haki ya kuita Mungu inatoka hapa. There's a difference between a person who does not follow or does not live in the kingdom of God na yule anayeishi maisha ya kifalme. Mfano, there's a way I ask God things, kama vile namuomba babangu pale nyumbani. Unaambia Mungu kabisa, you wrote this and this and this. Mimi ni mtoto wako, I've been saving you. Huh? I need this. Oh, God saves one. When you bring his word to him, and you live in the grace of his kingdom, katika ufalme, katika neema kuishi katika ufalme wake, God gives. Mungu anakutoa hata ambapo unaona umebanwa. Hata ambapo unaona kwamba maisha ya chuo ni magumu. God, you didn't, unambia kabisa, you didn't bring me to university this time, isn't it? Kuna namna Mungu amekuleta chuoni uteseke. Just think how God is free to bring you a purpose. Yani kwa ndoa ni utukufu wa Mungu kwangu. Yani amekuleta chuoni, there's a purpose for you to be there. That is the grace. Yani kitendo cha kwanza kukuleta tamba, unaona kabisa Mungu ananiwazia mema. I owe God. From that point, you owe God, my friend. You owe God.
God. Wangapi hawajafika chuo? Wangapi wamekufa? Wangapi walikuwa wana akili zaidi yako lakini wamevuta bangi hawajafika chuo? Just think. Wewe kwanza ulikuwa form 6 ulikuwa unalala sana. Lakini neema ya Mungu tu, sijui umepita jitaji form 6 umeingia chuo. Lakini najua kuna mtu mkuu anamuona anasongoka asubuhi mpaka mchana. Lakini hajaingia. Jesús.